Urusi imerusha makombora yake kuelekea Ukraine yaliyopita ndani ya anga la Poland masaa machache yaliyopita na kusababisha Poland kurusha ndege zake za F-16 lakini zilikuwa zimeshachelewa na kusababisha mzozo juu ya air defense zao zilizokuwa zikikoroma kwenye usingizi mzito. MiG-31K4 zilirusha makombora Kinzhal kuelekea magharibi mwa Ukraine yakipita ndani ya Poland mwanachama wa NATO. Kilichotokea ni kwamba makombora hayo yalikwepa mifumo ya ulinzi ya anga ya Ukraine kwa kuingia Poland kisha kuipiga kisogoni Ukraine. Yalifanya kama danganya toto. Urusi kupitisha makombora huko Poland inadaiwa kwamba pia ni jibu kwa Poland kwamba iache kiherehere, huku taarifa zikidai kwamba makombora hayo yalikuwa na kamera za kunasa picha za vituo vya kijeshi Poland kisha kutuma Moscow. Hii waweza ifananisha na kauli semayo hata mkeo kila siku unamuelewesha jambo moja hakuelewi. Siku moja mnase kofi la mnato kummakinisha akili yake iwe na umakini ukiwa unampa maelekezo fulani. Makombora hayo zaidi ya 20 ya Urusi yamepiga mji wa Lviv na Stili na kulipua viwanja vya ndege za kivita vya Ukraine na mifumo ya anga iliyotolewa na Marekani kwa Ukraine katika kambi za mafunzo. Wakati huo huo milipuko mikubwa yenye kutisha imetua ndani ya Kivu na air defense zao zimeshindwa kufanya kazi. Urusi haikuishia hapo, imepiga maghala silaha na visima vya mafuta ndani ya Ukraine. Kwa sasa miji ya Lviv na Stili inawaka moto ili kuweza kuachomwa na mgambo wa Ukraine waliojificha kwenye mapango. Milipuko yenye kutisha ilitua ndani ya mji mkuu wa Kivu Ukraine, huku mitambo ya kuzuia makombora ikishindwa kufanya kazi. Na katika tukio la ajabu ni kwamba makombora ya Urusi yalikuwa kizunguka mitambo ya kuzuia mabomu ya Ukraine bila mitambo hiyo kufanya lolote. Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk ameviamrisha vyombo vya usalama nchini Poland, Polish Secret Service, kujiandaa ipasavyo kwa matokeo yoyote ya kutisha kikanda baada ya shambulio la kigaidi mjini Moscow usiku wa jana. Kauli hii imekuja baada ya kudaiwa kwamba Putin amekasirishwa na tukio la ugaidi lililofanyika Moscow na kudai kwamba hakika kwa waliohusika jibu watalipata ambalo litaambatana na kifurushi cha moto. Matokeo yake ni kwamba Urusi imerusha maroketi kadhaa ndani ya anga ya Poland yaliyovuka hadi Ukraine bila mitambo ya kuzuia makombora kufanya lolote. Urusi imekuwa ikishambulia vikali Ukraine kwa siku kadhaa sasa katika mashambulizi yanayotajwa kwamba na Moscow kama ya kulipiza kisasi zidi ya mashambulizi yaliyofanywa na Ukraine ilipokuwa Urusi ikifanya uchaguzi.